Raila Odinga akiaria ri kiharo-ini kia posta kaunti-ini ya Bugoma hindi ya mucemanio wa kumatha arumiriri ni athiite na mbere na gukumithia itua ria mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto ria gukirira ruhonge rwa ucirithania ni undu wa kurugamia tabarira cia thirikari. Kwa hivyo sasa tunasema bwana Ruto lazima aheshimu mahakama. Tunaambia Mwene-ini wake Odinga akinyereria murugamo ati tabarira ini cia thirikari ta waki wa nyumba cia raithi niguo kuhe muingi wiikaro hamwe na guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Uheani wa motungata ma ugima wa mwiri kuri muingi hatari marihi na iria imwe cia tabarira iria irugamitio ni igoti cibatie kwamukirwo ni muingi hatari kurihio magoti o mothe kuona ati ni ihoto ciao. Hali ya maisha sawasawa, hali ya afya sawasawa, kila Mkenya kama ni mgonjwa, kama una pesa au huna pesa, una haki ya kupata matibabu sawa sawa. Sawa. Nne, haki ya nne, the right to education. Haki ya kupata elimu. Kila mtoto ambaye mzaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, anapata elimu sawa sawa. Kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu kulingana na kipawa chake ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Alafu tano, the right to work. Haki ya kupata kazi, haki ya ajira. Kila Mkenya ana haki ya kupata ajira. Kama umefika umri ya kupata ajira, upate kazi kazi. Na hiyo kazi izalishwe hapa hapa taifa letu. Ruto anasema ati anatofuti wa Kenya kazi. Ohori Odinga ni ikiti ya muho wakure mshirithani ya munene Martha Koome. Thutha wake gwitikira kuna ni rajungu wana mutongoria wa bururi na ure onake ari na wendi ucio. Niguo kunina ndogamano ciao akimuria ndagetikire gwikio muhuko niguo kuhotomia wira wake. You have said that the judiciary should remain independent and that there should be no dialogue between the judiciary and the executive arm of government. As many of the opinion say, aye. Makiria Odinga ni athiite na mbere na kuhurira debe kiama giake kia ODM hamwe na ngwataniro ya Azimio akiuga ati o mari na wendi mwega kuri muingi na riu magutigirira ati ihoto ciao ni ciatio na kwaga kwagararwo. Sisi kama Azimio la Umoja, ODM, DAP, Jubilee, Wiper, tuko na sera sahihi ya kujaribu kubadilisha hali ya maisha wa Kenya. Tulisema ODM ni chama cha ujamaa ya kidemokrasia, Social Democratic Party, ambaye inataka yaru na gitio kinene mururi wako twambe tuikirie kana tuweka hinda gaitu kambiraga.